Halo wapenzi, mambo vipi? Karibu sana Mishono Mipya. Karibu tuangalie mishono mizuri, classic ya wadada warembo, wadada mnaopenda kupendeza. Karibu tuangalie mishono classic, mishono inayobamba kila siku. Natumai utaenjoy kuangalia video hii. Tafadhali angalia hadi mwisho, comment hapo chini kwa maoni ya ushauri, share na wengine waweze kuona. TikTok tutapata kama @huitis halo 4, pia Facebook group tutapata katika group letu la Mishono Mipya Vitambaa, ambapo tunashare style mbalimbali nzuri na classic kabisa za mishono yote inayokuwa imetoka kila siku. Karibu sana, tafadhali angalia video hii hadi mwisho, like video hii, enjoy.